Na kwenye taarifa ya chama cha Azimio imekashifu vikali kukamatwa kwa baadhi ya viongozi wao, ambapo moja ya taarifa ni hii ambayo inaokuja, ambapo mbunge wa Kilifi Kisini Ken Chonga na spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire na baadhi tu ya viongozi waliokamatwa hii leo katika maeneo ya Mtwapa wakitaka kushiriki maandamano ya kulalamikia gharama ya maisha. Katika kaunti ya Mombasa kuliripotiwa zogo kiasi katika maeneo ya Shimanzi na Bangala, huku maduka mengi katikati mwa jiji la Mombasa yakiwa yamefungwa. Shughuli chache za usafiri pia zimeonekana, huku viongozi wakiapa tena kujitokeza hiyo kesho. Tukitoka eneo la pwani, nataka nikupeleke eneo